hatuna polisi wenyeji. Kwenye maeneo mengi ya ulinzi wa amani kuna host police. Sisi hatuna host police. Tuna vikundi vya ulinzi. Hawa ni wa kujitolea na hawana silaha. Hawapaswi kuwa na silaha. Na eneo lile lilokuwa la Abyei, watu pekee walioruhusiwa kuwa na silaha ni askari wa ulinzi wa amani ambao ni wanajeshi. Sasa yalitokea machafuko ya wao kwa wao. Na unaona jinsi wanawake na watoto na askari wako kwenye ground, unataka uwasaidie askari wako, lakini na wewe mwenyewe unataka usaidie amani iwepo. Na machafuko yale, mgogoro wa mwanzo ulikuwa tunajua ni kati ya Sudani na Sudani Kusini, lakini ulikuwa ni wa kwao wao Sudani Kusini wenyewe. Kuna kabila linaloitwa Wadinka na wengine wanaitwa Watwich. Kwa wale wenyewe kwa wenyewe ambao mimi na wewe tukiangalia tuwezi kuwatofautisha. Sasa ile ilinipa kidogo mawazo. Hivi tunafanya nini tuwasaidie waache hiki kitu? Kwa sababu ni kama mkono wa kulia na wa kushoto afu mnagombea mfuko mmoja. Wote mnataka mwichukue ile shilingi kwenye mfuko. Na chanzo cha mgogoro ule kimsingi bado tukawa hatujakijua. Ile siku sitaisahau kwa sababu yalitokea kama ghafla tu. Na nilikuwa nipo mimi nimekaimu ukuu wa component kwa maana ya polisi. Kwa hiyo ile ilinivuruga kidogo. Ilikuwa changamoto nzito. Ila tunashukuru moja ya spirit ya Umoja wa Mataifa ni kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ile team spirit ilitusaidia. Na tukapata suluhu na tukasaidia na amani ikaendelea kuwepo. Nyingine za kawaida hizo zinaendelea, lakini hili la watu wa aina moja kupigana kwa sababu ambayo nyinyi sasa walinda amani hamjui. Na mpo unaona mambo yanaenda vizuri sasa kwa sababu watuongee ile lugha tuelewi. Inawezekana tungekuwa tunaielewa lugha tungeweza kuzuia kabla.